answer for and I'm coming for. The government does not act will help the people to act. As me. Thank you. Naona tumekuja hapa kama wanatewe na tena kama viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Coalition. Tumeona kwa umini na yale mbaya kuna panika hapa. Mgine wetu ukiongozwa na kiongozi wetu hapa kutumia Kalonzo Musyoka walikuja hapa wakati mambo ilianza hapa. Walikuja pamoja na gavana wa Vihiga wa hapa kaunti ya Machakos. Wakijaribu kushawishi watu ili waone moyo ya utu wawache kuharibu mali ya watu ambao wanakaa hapa. Lakini yale yote ambayo waliyasema imeingia kwenye sikio ya fisi. Hakuna chochote, jamaa wameendelea kufanya kazi yao ya kibomoa. Mahakama ilitoa uamuzi siku ya Ijumaa. Siku hiyo ya Ijumaa hao watu tayari walianza kufanya kubomoa manyumba hapa. Nani alijua kati uamuzi za kwani badani? Walikuwa msajua tayari uamuzi utatoka vile ilitoka. Hivyo inaonyesha ya kwamba mahakama zetu imeshikwa teke. Nisema juzi ati mahakama na bunge wetu wa kitaifa imeshikwa teke na teke amepiga makende. Tuko na bunge halisi, haina chochote. Manake bunge yenyewe juzi ilipitisha sheria ya kujinyima nafasi ya kukagua ununuzi ya bidhaa ya umma. Bunge limetakana iwe inatetea mali ya umma. Na kama bunge tayari imeshatoa kitisho sheria kusema bunge hawezi kuangalia ukikagua vile serikali inauza mali ya umma, hakuna haja ya kuona bunge. Tuko vilevile na maspika ambayo wanafanya siasa kiolela. Spika wenyewe wanaongea juu ya mambo ambayo inakuja mbele ya bunge katika mkutano wa hadhara katika kanisa, ili wao wataamua katika bunge. Tumeona maspika yote wawili wa Senate na National Assembly ni wale watu ambaye hawafai wao kama maspika. Wao ni aibu kubwa kwa taifa la Kenya. Na vile siku hizi mambo inatoka kule Ikulu inasema ipitishe vile ilivyo, wabunge hawapewe nafasi ya kuongea vizuri juu ya masuala na kuja kwa bunge. Kwa hivyo sasa wakenya hawana kinga. Pande hii bunge teka, pande ingine mahakama teka. Sasa tuko na pahali ambayo anatembea peke yake, hakuna mtu anaweza kuzuia wao kufanya chochote. Ametangaza siku ya Ijumaa na kazi inaanza sasa. Umeona askari wake wako hapa, unaona vile wamekaa kule kama ile mbwa ya Burundi ati wanafanya kazi. Hii kazi ya kumomoa mali ya watu si kazi ya askari kulinda. Kuna kazi ambayo takani askari wetu wafanye kupigana na Al-Shabaab na kulinda wakenya wengine ambao wamevamiwa na uhalifu. Kwa sasa hao askari wamekuja hapa kutetea uhalifu. Wewe ambaye anafanyika hapa ni uhalifu, ni unyama, ni aibu katika taifa letu la Kenya. Tunalaani vikali kama wanazimia. Sasa ndio sasa.
gap is here between the constitution.